Na habari asubuhi mtazamaji wa TBC, karibu katika taarifa ya habari inayosoma kwako nami Ahmed Salum. Ikiwa leo ni siku ya mwisho ya kuhitimishwa kwa zoezi la sensa ya watu na makazi, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamedai kutohesabiwa hadi sasa na hawajui endapo watapata fursa hiyo kama iliyowafikia watu wengine. Wakazi hao wamedai kuwa mbali na kutoa taarifa za kutohesabiwa kwa vyombo husika, wamekuwa wakipewa ahadi za kuwatuma makarani wa sensa kukamilisha zoezi hilo, ahadi ambayo haikutekelezwa hadi leo hii. Taarifa zaidi na Maria Kaparasula. Sensa ya watu na makazi iliyoanza usiku wa kuamkia tarehe 26 Agosti mwaka huu imeendelea huku muda wa kuhitimisha zoezi hilo ukizidi kuyoyoma. Pamoja na serikali kuona umuhimu wa kuongeza muda wa siku 7 zaidi ili kuwapa fursa wale wote ambao hawakuhesabiwa katika siku 7 za awali, baadhi ya watu bado wanalalamika kuwa wamekosa nafasi hiyo muhimu kwa maisha yao. Nimepita katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mtaa huu wa Ulongoni B, ambapo baadhi ya wakazi wake wanadai kuwa makarani wa sensa hawakupita mtaani kwao. Kwa kweli katika eneo langu ninaamini familia nyingi au kaya nyingi hazikuandikishwa. Na baada ya kuliona hili nilitoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, akaniambia atalifanyia kazi, lakini mpaka hivi jana sijaona jukumu lolote ambalo limechukuliwa au kuona mtu ambaye amefika hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Nadhani wangeongeza muda kwa yale maeneo ambayo hajapitiwa, basi tujaribu kupitiwa na sisi tuhesabiwe. Sababu tumekuwa tukiwasubiri lakini hawatokei. Haya ananifikisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ulongoni, Salome Luhwago, kufahamu kama amepata taarifa hizo. Yuko Ulongoni A, na alisema mtaa wake haujaandikishwa, lakini mtendaji nilipopiga ripoti aliwapeleka makarani kwenda kuandikisha. Alafu na huko kwa Jumbe Chuche naye alikuja kupiga ripoti kwa wananchi wake hawajaandikwa, hawajahesabiwa. Napo nilimwambia mtendaji, na mtendaji aliniambia hicho kitu nitatekeleza. Huyu hapa ni afisa mtendaji wa kata ya Gongo la Mboto, Balton Ruta. Yeye anasema taarifa hizo ni habari mpya kwake. Hajanipa taarifa hiyo. Na kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana, mtendaji wa kata yuko chini yangu. Kama amewapa taarifa nyie, basi amefanya makosa. Alitakiwa kunipa taarifa mimi ili tulishughulikie hilo eneo. Lakini mpaka sasa hivi katika ile formal information hatujapokea taarifa yoyote kwamba kuna eneo ambalo halijahesabiwa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu haikuwa tayari kuzungumzia suala hilo, huku ikielezwa kuwa majumuisho ya sensa yatatolewa baada ya kumalizika kwa siku hizo za nyongeza. Maria Kaparasula, TBC, Dar es Salaam. Tatizo la ukosefu wa umeme wa uhakika linaloikabili wilaya Liwale mkoani Lindi linatarajia kumalizika kipindi kifupi kijacho baada ya serikali kuja na mikakati yake. Mbali na mpango wa matengenezo ya mtambo uliopo, pia wilaya hiyo iko katika mpango kuunganishwa na umeme unaozalishwa kwa nguvu ya gesi mkoani Mtwara ifikapo Januari mwakani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Kasim Mikongolo. Naibu Waziri mwenye dhamana ya nishati George Simbachawene amehakikishia wakazi wa wilaya hiyo kwamba tatizo litamalizika kabisa katika kipindi kilichotajwa. Nipeni muda. Na mimi nataka matokeo ya haraka. Na wahakikishieni ile generator iletolewa kule Ikwiriri itakuja mapema sana, lakini hii generator iliyoko hapa inatakiwa ipone ndani ya wiki moja iwe imepona. Hatuna sababu ya kuchukua muda zaidi ya huo. Wilaya ya Liwale ndiyo pekee mkoani Lindi inayotumia umeme unaopatikana kupitia mitambo ya mafuta, huku mashine zake zikiwa zimechakaa. Kila unapowasha unakuta tatizo limejitokeza upande fulani, ukiwasha unakuta tatizo limejitokeza upande fulani, na mara ya mwisho ilikuwa sasa inachemsha kiasi kwamba haiwezi kabeba mzigo kwa muda mrefu. Ikitembea masaa 4 inahitaji ipumzike ndipo iwashwe tena, vinginevyo inachemsha sana. Hatua ya kuimarisha upatikanaji wa umeme inachukuliwa na serikali katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ikiwemo kuunganisha wateja wapya 2436 wa vijiji 53 vya mikoa hiyo miwili. Je, wakazi wenyewe wanaizungumziaje hatua hiyo? Kama utekelezaji utakwenda sambamba na matamko ambayo ametamka na Mheshimiwa Waziri, basi tutafarijika zaidi, kwa sababu hicho ndio tunachotaka. Kwa kweli tumefurahishwa. Kwanza upande wa madini, pili upande wa umeme. Kwa sababu gani?
umeme kwa kweli ilikuwa hali si nzuri kuanzia na mtaa na Chingwea mpaka Dodoma. Unaona bana? Lakini jinsi walivyokuwa ameelezea hasa upande wa kupunguza kupunguza lile nani mambo ya kwamba sasa hivi tuna ofa shilingi 99. Naamini kwamba mitaa hii yote tutaweka umeme. Kasim Mikongolo, TBC Lindi. Wakati jeshi la wananchi Tanzania JWTZ likiendelea na zoezi lake la kusafirisha mahindi kutoka ghala ya chakula la Sumbawanga kupeleka kituo cha Mpanda, mkuu wa mkoa wa Rukwa Engineer Stella Manyanya amesema licha ya uzalishaji kuwa mkubwa mkoani humo, hifadhi hiyo ya chakula huenda kwa mwaka huu isipate mahindi ya kutosha kutokana na wafanyabiashara kutoka mikoani kununua kwa wingi mahindi hayo kwa wakulima. Akiongea na TBC, Engineer Manyanya amepongeza jitihada zinazofanywa na JWTZ za kuhamisha mahindi kuwa zitaleta fursa ya wakulima kuuza mazao hayo katika hifadhi ya taifa ya chakula kituo cha Sumbawanga. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Rukwa. Ni tani za mahindi yaliyopo katika kituo cha NFRA cha Sumbawanga, ambapo zoezi la kuhamisha mahindi hayo linaelezwa kukamilika mwezi wa 11 kama mvua zitaanza kunyesha. Hatua hii kanifanya kukutana na mkuu wa mkoa wa Rukwa Engineer Stella Manyanya, ambaye anazungumzia umuhimu wa zoezi hilo mkoani Rukwa na chakula kinachozalishwa. Kwa mimi niseme kwamba ni rai yangu kuona kwamba kwa maeneo yale ambayo yanakuwa yamefanya uzalishaji wa kutosha, kama ambavyo mkoa wa Rukwa kwa siku za nyuma umekuwa ukizalisha sana, ni vizuri sana kuwapa hiyo fursa wananchi kwa wakati, kuona kwamba mahindi yao yananunuliwa na yanaweza kutumika katika maeneo mengine ili wananchi waweze kupata moyo wa kulima zaidi. Sasa inapokuwa pengine kwa sababu maghala labda yamejaa, pengine hata mahindi maeneo mengine paka yananyeshewa kwa sababu yalikuwa yamekosa nafasi ya kuhifadhi kama ilivyotokea kule Songea, nadhani hiyo inawakatisha sana tamaa wananchi. Kwa upande wake, mkuu wa kikundi cha utawala Operation Major GD Lazaro amesema mpaka sasa zoezi hilo limefanikiwa kupeleka mahindi kituo cha Mpanda tani 5782 na kilo 338. Kutoka mkoani Rukwa, Adolf Mbata, TBC. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limebuni mbinu mpya ya kupunguza ajali zinazosababishwa na madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda wanaoendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu wala leseni ya kuendesha pikipiki. Jeshi hilo limesema linapomkamata mwendesha pikipiki kwa makosa ya usalama barabarani kama hana leseni, badala ya kumpiga faini, wanaizuia pikipiki yake halafu wanampeleka katika chuo cha udereva ili ahudhurie mafunzo ya udereva, na fedha hizo za faini alipia gharama za mafunzo chuoni pamoja na leseni. Mwandishi wetu Halifa Mshana anayo taarifa zaidi. Katika kampeni hiyo, waendesha pikipiki 110 wamehitimu mafunzo yao yaliyofanyika katika kituo kikuu cha polisi wilayani Rumeru kwa kushirikiana na shule ya dereva ya Idi iliyopo jijini Arusha, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Liberato Sabas alitumia nafasi hiyo kuwaasa waendesha pikipiki hao wasichukulie sheria mkononi. Kamanda Sabas amesema vitendo vya waendesha bodaboda kujichukulia sheria mkononi vimeshamiri hapa mjini Arusha. Hivyo jeshi la polisi halitavumilia mtu yote atakayevunja sheria. Ile ni furahisha zaidi. Kule mjini ilikuwa kila bodaboda anapoguswa na gari, ilikuwa sasa pale ni matatizo. Hiyo gari sasa itapigwa moto, hiyo dereva atakayeamue. Tukasema jamani, aliyetunga zile sheria kaweka sheria za usalama barabarani, alishaelewa kwamba kitu ajali kitakuwepo. Ndio maana wewe bwana bodaboda ukimgonga mtu hakutusipeleke mahakamani kwa kosa la nini? La mauaji. Lakini hata tunakupeleka katika chombo ambacho kimepewa mamlaka kisheria kuhukumu. Sawa? Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, Milton Mokioma, amesema kuwa elimu ya usalama barabarani hivi sasa inaendeshwa sambamba na elimu ya wiki ya nenda kwa usalama ambayo inaanzia mashuleni, na amewataka madereva basi ya abiria kutoshuka kwenye magari yao pindi wanaposimamishwa na trafiki, kwani hali hiyo inasababisha kuenea kwa utoaji wa rushwa. Wito wangu vile mkubwa sana ni kujenga mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi na wadau wote wa barabara. Kitu ambacho sasa hivi tunapambana nacho katika mkoa huu ni kwa magari ya abiria. Nishatangaza kwamba sasa hivi askari wa jeshi la polisi au wa trafiki kusimamisha gari, hakuna sababu za kondakta kushuka chini kumfuata askari. Askari anatokea aingie ndani ya gari. Kama kuna makosa ayaone ndani ya gari. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wilaya ya Rumeru Benedict Mapunjila na mkurugenzi wa chuo hicho cha udereva Idi Mpambalupi
wamesema wamepunguza bei ya mafunzo hayo ili kuwashawishi madereva wengi kupata mafunzo hayo ili kupunguza ajali. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Halifa Mshano wa TBC. Hatimaye huduma za kipolisi katika tarafa ya Kipembawe wilayani Chunya mkoani Mbeya zimerejeshwa rasmi baada ya kukosekana kwa huduma hiyo takriban miezi 4 sasa kutokana na kituo cha polisi cha Lupatingatinga kuchoma moto na watu wasiojulikana mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Mkuu wa wilaya ya Chunya Deodatus Kinawiro amewaambia wananchi wa kijiji cha Lupatingatinga kuwa huduma hizo zitaanza tena na kwamba askari wapya watapelekwa ili hali ya kiusalama kuweza kurejea kwa wananchi. Taarifa zaidi na usiacheyo. Ni jengo la kituo cha polisi cha Lupatingatinga ambalo tayari limekamilika na kwamba huduma za usalama wa raia na mali zao zitaanza rasmi. Mkuu wa wilaya ya Chunya Deodatus Kinawiro ametangaza rasmi kwa wananchi. Ilikuwa rahisi kwenda kupiga kituo pale mkakiharibu, ilikuwa rahisi sana maana ilikuwa ndani ya robo saa. Lakini kurudishia hali yake pale itachukua muda. Na serikali tunatambua hilo na lazima turudisha huduma za jeshi la polisi katika eneo la Lupa. Kwa sababu kituo hiki karibu tarafa yote hii inategemea kituo hiki. Mapema mwezi Aprili kikosi cha sungusungu kimepewa jukumu ya kulinda raia na mali zao, huku wananchi wakiwa na uhitaji wa huduma za kipolisi. Nimepokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu tumekosa usalama na ulinzi. Kijiji hakina ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo watu tunaishi kwa mashaka. Kwa hiyo kwa tamko la mkuu wa wilaya nimefurahi sana. Mimi sikufurahi kukupa kituo cha polisi. Maana hata kama unapata tatizo mpaka uende Makongolosi. Kwa hili limetia adha sana kwa eneo hili. Na tumeshajirekebisha kwa sababu wale wa polisi waliokuwa mara ya kwanza ambao waliondolewa hapa kwa sababu ya kufanyia vurugu na mambo mbalimbali. Sasa na sisi vile tuliobakia hapa tumeshajirekebisha. Kutoka katika eneo hili la Lupatingatinga, mimi ni Osache wa TBC. Waziri Mkuu Mizengo Pinda hii leo anatarajia kuanza ziara ya siku 3 katika mikoa ya Shinyanga na Geita kwa lengo la kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mikoa hiyo. Akiwa mkoani Shinyanga, Waziri Mkuu Pinda anatarajiwa kuzindua miradi ya karakana ya kilimo iliyojengwa na halmashauri ya wilaya Kahama pamoja na kuhutubia wananchi katika mkutano wa hadhara kabla ya kwenda mkoani Geita hapo kesho. Mwandishi wetu Gerson Kakuru ametuandalia taarifa ifuatayo. Siku moja ya ziara ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda itamlazimu kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ukiwemo mradi wa karakana ya kilimo uliojengwa na halmashauri ya wilaya Kahama, ikiwa ni katika kumalizia ziara yake aliyoiahirisha mwezi Aprili mwaka huu. Akiwa wilayani Kahama, Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua mradi wa karakana ya kilimo ambayo imejengwa kwa ushirikiano baina ya halmashauri yetu ya wilaya na DADEPS. Yaani fedha hizi zilizojenga hiyo karakana ni fedha toka DADEPS na msimamizi mkuu kwenye ujenzi na halmashauri ya wilaya. Siku inayofuata Waziri Mkuu ataendelea na ziara yake mkoani Geita kwa siku 2. Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Shinyanga. Na katika habari za mataifa mbalimbali, mkutano wa siku 2 wa marais wa nchi za ukanda wa maziwa makuu unatarajia kuanza leo mjini Kampala nchini Uganda, mkutano ambao pamoja na mambo mengine unatarajiwa kuweka mikakati ya kusitisha mapigano yanayoendelea mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka nchini Uganda zinasema tayari maandalizi ya mkutano huo yamekamilika, ambapo marais kutoka nchi kadhaa za ukanda wa maziwa makuu wameshawasili mjini Kampala kuhudhuria mkutano huo. Miongoni mwa marais ambao tayari wako nchini humo ni pamoja na Rais Jakaya Kikwete, Joseph